Kwa zamani tulikuwa tunategemea hivyo kwa sababu tumelelewa katika mfumo wa kuni na mkaa. Tulikuwa ukipika chakula kwenye gesi unaona mbona hakina ladha. Yaani ukipika kwa muda mfupi unashtuka, "Hey, mbona kimeiva haraka hakina ladha." Mwenzenu mimi ninapenda kula. Yaani nikikosa chai asubuhi hicho kitu hakiwezekani kabisa. Na familia yangu kwa ujumla nayo inapenda kula. Pia huwa natumia mkaa kwa ajili ya kupikia ubwabwa, chapati na mengineo pia. Mkaa unapatikana lakini ni kwa shida kidogo. Kwa sababu sasa hivi mkaa unazuia upatikanaji wake ni wa shida. Tunaenda kununua lakini unachukua muda. Saa nyingine unapata, saa nyingine upati. Mkaa una gharama kubwa zaidi kuliko nishati nyingine. Gesi ni nyepesi kwa sababu ukijaza una uwezo wa kukaa nao zaidi ya miezi 6.